Wapenzi watazamaji, wapenzi mashabiki, bila kusahau wateja wangu wa kila siku wapendwa, kwa mara nyingine si mwingine kama kawaida kuna Uncle Msafiri Resi anakupeleka West Africa moja kwa moja ndani ya nchi ya Nigeria. Kule ndiko nilipocheza picha nyingine nzuri, naambiwa ni my love, ni mpendwa wangu. Wahusika wasanii walimo ndani ya picha nzuri kabisa, my love. Juma Pote Odochi Madevu kama Chifu Ifediba, Juma Alexi Ofuso, yeye ndiye mfalme, tumia jina la mfalme Anywanu. Juma Patience Ozoko, yeye kama Maria, ni malikia mke wake na Anywanu. Juma Chega Lisigwe, sana huyu ndiye katumia jina la Onwe. Juma Ramsey Hinoa, yeye kama Paulo. Juma Mekaike kama Nuokolo. Hanks Anaku ndiye mzungu mweusi, katumia jina la Chike. Pamlo Koefe ni mzee Nkemo. Ili dada Kubo ndiye Neka. Juma Rita Tony Odochie, yeye kacheza kama Beatrice, ni mhudumu wa kazi, mpishi katika nyumba ya Chifu Ifediba. Picha nimekwambia si nyingine ni my love. Ni picha inayotafsiriwa na Uncle Msafiri Resi, ameshirikiana moja kwa moja na Bukoba Entertainment, KBND TV Service waliopo katika manispaa ya Bukoba. Ni my love, ni mpendwa wangu. Ni picha iliyochezewa ndani ya Nigeria. Wapenzi watazamaji, ndugu zangu wapendwa, katika maelezo ya mwanzo kabla kuanza picha nzuri kabisa my love, tukufu mfalme Anywanu, mtawala wa nchi ya Omuabu. Mfalme Anywanu aitawala nchi kwa kipindi kirefu kwa sasa. Mfalme huyo ya Anywanu pamoja na mkewe Maria wamezaa mtoto mmoja tu wa kiume anayejulikana kwa jina la Chike. Chike yumo ndani ya nchi ya Nigeria kwa sasa hivi, yuko katika United States of America alikopelekwa kwa ajili ya masomo. Mfalme Anywanu pamoja na Chifu Ifediba ni marafiki walioshibana kabisa. Sasa hivi wana mpango kwamba mtoto wao Chike atakapokuwa ametoka kule United States of America aje moja kwa moja na kumuoa msichana, mtoto pekee wa Chifu Ifediba, ili waweze kusiliba urafiki wao. Kumbe katika kipindi kile sana huyu aliyebakizwa ndani ya Nigeria aliyejulikana kama Noe alikuwa ameshaingia ndani ya mapenzi na kijana mmoja aliyejulikana kama Paulo ambaye alikuwa ni msanii wa kawaida, ni msanii mchoraji, msanii mchonga vinyago. Mwanzo kabisa wa picha yetu nzuri, kipindi msichana huyu sasa Onwe anarudi nyumbani, anamkuta mama yake mzazi ni mwanamke Cecilia, anamfokea, anamuuliza ametoka wapi. Aisha mzuia mara kwa mara kwamba simkute na Paulo wala simsikie na Paulo. Kwani unataka kutuadhiri? Kwani unataka kutuaibisha? Lakini nimefanya nini mama? What if you have not noticed? Kwani hujajua kosa uliolifanya wewe? Tamani mama, mimi nampenda Paulo. No. Nasema unampenda? Listen to me, Onwe. Angalia, sikiliza Onwe. From a respectable family. Angalia kwamba unatoka katika familia ya watu ambao ni mashuhuri. Hatuwezi kusikia unaolewa na mtoto wa mkulima kabisa, yule mchonga vinyago, mchoraji. By the way. Alafu sikiliza. Chike, Mrs. Simon. Chike anarudi. Mtoto wa mfalme Anywanu anarudi. So, he is the man you are to marry. Huyo ndiye mume wako atakaye kuoa. Ameambiwa msichana huyo Onwe, lakini Onwe hapendi. Mama yake mzazi pamoja na Chifu Ifediba, wazazi wake wanamlazimisha. Yeye kaisha ingia katika mapenzi, anampenda sana kijana Paulo ambaye ni kama ni msanii mchoraji, ni mchonga vinyago. Ni kweli kabisa kama walivyokuwa wamesema. Zilikuwa zimepita siku 4. Sasa hivi kijana yule Chike aliyekwenda kukaa United States katika kipindi cha miaka 5, mtoto wa mfalme Anywanu alikuwa anarudi Chika. Chika wamekwenda moja kwa moja kumpokea kule katika maeneo ya airport. Sasa hivi msafara unamleta Chike katika maeneo ya Ikulu, nyumbani kwa babake. Kumbuka kijana huyu Chike kakaa kipindi kirefu kabisa, kipindi cha miaka ipatayo 5 katika United States of America. Kaisha badilika kabisa kitabia, kaisha badilika tarafudhi.
Sasa hivi machifu mbalimbali waliokuwa wamekuja kusaidia na mtukufu mfalme Anywanu kumpokea mtoto wao, sasa hivi walikuwa wanapongezana, wanamkaribisha kwa mapenzi yote. Kijana huyu ni kijana Chika, mizigo inapakuliwa toka ndani ya gari ili aingie ikulu. Kumbuka kakaa kipindi kirefu, ni miaka 5 ndani ya United States of America. Amekuja kijana Chika. Kilichomrudisha haraka ndani ya nchi ya Nigeria Chika ni kwamba baba yake mzazi mtukufu mfalme Anywanu kaisha panga mipango na chifu Ifediba kwamba lazima arudi ndani ya Nigeria aje amuoe msichana Onoe. Amefika sasa. Jana huyu kama nilivyokueleza mpenzi mtazamaji, ndugu yetu mpendwa, kaisha badilika kabisa kitabia. Anawaangalia wazee, hataki hata kutoa heshima kuwasalimia machifu, rafiki zake au washauri wa baba yake mzazi mtukufu mfalme Anywanu. Mama yake mzazi, mwanamke Maria Malikia, anampeleka katika dining table. Walisha mwandalia chakula cha jadi. Anamkaribisha mtoto wake Chika. Chike, karibu. Kuna chakula hapa. Kuna ugali wa viazi. Alafu hapa kuna mboga za majani. Karibu mwanangu, karibu kiti ukae ule. Kula nini mama? Si ukae ule jamani mwanangu Chike. After 5 years. Miaka 5 ujala chakula cha jadi. Damn. Mimi baba, I can't have that shit. Kula vyakula hivi takataka. From Brooklyn to JFK Airport. Mnanileta mezani eti mnakuja kunipa chakula, mnanionyesha takataka hizi. Nani yale kifusi hiki? I need to get some rest. Mimi siko tayari kuharisha. And I want to tell you something. Siko tayari kuchafua tumbo langu baba. Siwezi kula vyakula hivi vya kienyeji. Amekataa kabisa Chike mbele ya baba, mbele ya mama. Tukufu mfalme Anywanu anajiuliza maswali mengi. Kwa nini mtoto wake Chike amebadilika? This boy hasn't changed. Amebadilika huyu mwanetu. He's even worse than he was. Takuwa hivi kabla hajaondoka. Bonnie. Can you hear yourself? Umesikia mwenyewe anavyosema? As his Johnny got to... Chakula anakiita takataka hii. Hana adabu kabisa. Tukufu mfalme Anywanu amechukia. Sasa hivi tunarudi kwa chifu Ifediba. Sasa hivi wamekaa na mtoto wao Onoe. That does not just involve giving you a good Sikiliza, amesha kuja yule mchumba wako. guiding you through love. Umuonyeshe mapenzi ya kweli. And this is why Umuonyeshe kwamba uko tayari whose parent, kumtii na kuishi naye ili wazazi wake waweze kukuamini. somebody who can take care of you. Tumekuchagulia mwanaume atakaye kutunza vizuri. Saying to me, look, Sikiliza Onoe, I want you to marry your type. nataka uolewe na mtu ambaye ni saizi yako. Marry Chike. Uolewe na Chike, Prince, mtoto wa mfalme Anywanu. Igwe and the Igwe has been my Uelewe kwamba mimi na Igwe tulikuwa ni marafiki tangu tukiwa wadogo. own. Both of us have been living for this, Tumekaa pamoja vizuri kabisa, tunatembeleana, tunapeana kila kitu. so they can cement Kwa hiyo tunataka tusilibe urafiki wetu, muoane wewe na Chike. Without my consent, Dad. Lakini sasa bila maamuzi yangu baba. consent. Maamuzi manake nini? This matter. It is for us. Sisi wazazi ndo tunapaswa kukuchagulia nani akuoe. But All right. Since you are not ready to be Sasa kama hauko tayari kunisikiliza, to hear that boy's name mentioned in sitaki kusikia tena jina la yule kijana Paulo eti mchonga vinyago, sitaki. Onwe. Onwe jamani mwanetu. Sikilize babako, usimchukize babako. Chifu Ifediba amechukia kabisa. Kutaka kusikia kabisa mtoto wake Onoe anazungumzia neno la Paulo. Paulo kijana yule ambaye ni maskini. Paulo ambaye ni mtoto wa mkulima. Paulo ambaye ni msanii, mchoraji na mchonga vinyago. Yeye amekazalia kabisa kama mtoto wake huyu Onoe Oh, please send me. aolewe moja kwa moja na kijana Chike. Wakiwa pale mezani, sasa hivi walipewa taarifa kama kuna mgeni amekuja. Mgeni huyu aliyekuja kumbe hakuwa mwingine, alikuwa ni kijana yule Chike, ametoka nyumbani kwao ikulu kwa mfalme Anywanu. Mama yake na Onoe anambembeleza mtoto wake mwanamke huyu Cecilia aende kumuona mgeni huyu aliyekuja ni nani. Kwenda moja kwa moja katika maeneo ya sebule. Kumbe aliyekuja si mwingine ni yule Chike, kijana ambaye ana siku kama 3 ametoka United States of America, alikokuwa kipindi cha miaka ipatayo 5. Anapoingia kabisa anajionyesha hana adabu anavyomsalimia chifu. Chifu anashangaa kabisa vitendo anavyofanya. Kijana huyu Chike anaonekana amebadilika kabisa. Anamwendea mama anamwambia hai. Pale mbele ya wazazi na kwenda kuanza kumpapasa Onoe.
Well, you're looking so good. Benzi wangu, naona umenenepa, umependeza, umekuwa. Little cool. Wazazi wako hawajambo chike? I can't believe this. Hawajambo chifu. Kitenda anavyoonyesha mbele ya wazazi imemtia kichefu-chefu. Chifu Ifediba anaamua kuchukua gazeti lake na simu, anaamua kuondoka. Ngoja nakuja. I'll have a nice day. Mzee chifu kwaheri chifu. Basi kini msana huyu Onwe ameshindwa naye kuvumilia, anawafuata wazazi. Lakini sasa hivi chifu Ifediba anamkazania Onwe kwamba baki azungumze na huyo mgeni ambaye si mwingine ni mume wake mtarajiwa, kijana Chike, mtoto wa mtukufu mfalme Anywanu. Aren't you happy to see Chike? Mbona kama vile hujafurahi kuja kwangu? Chike. Lakini kwa nini unafanya hivi? Huna adabu mbele ya wazazi wangu. Come on here. I got you this. Nimefanya kosa gani? Onwe, What's wrong with you? hivi una tatizo gani we Chike? What you mean, what's wrong with me? Nimefanya kosa gani na kuuliza Onwe? That's all. Oh, don't they respect elders wherever you're Huwezi kuwaheshimu wazazi, kuwapa angalau heshima yao jamani. I shook your old man like that. Nimefanya nini? Baba nimempa mkono na mama nimempa hai. Hey. Chill, okay? It's all right. Hamna tatizo, kwa nimekosa nini? Tujali mambo yetu Onwe. Why do you stop writing? Lakini kwa nini unafanya vitendo vya namna hii? Oh, you know how it is. I was busy, man. Too busy to reply my letters. Mbona ulikuwa uniandikii barua angalau unitumie hata salamu ulipokuwa United States of America? Man, let's forget about the past. Achana na mambo yaliyopitwa na wakati hayo. Sure, man. Sasa hivi tuzungumze mambo yajayo. After 5 years. Miaka 5 unijulii hali. Come on. Sasa leo ndo unarudi unaniambia kwamba uko tayari umekuja kunioa. It's all right. Chike, listen. Hebu sikiliza kwanza. 5 years is a very... Najua miaka 5 ni kipindi kirefu. I understand. Don't worry. Najua kwamba miaka 5 ni kipindi kirefu. You missed me. Najua hatujaonana. You too. Nimekumisi na wewe umenimisi vile vile. Now I'm back. Sasa nimerudi. Everything is all good. Kila kitu kitakwenda kama kilivyopangwa. Come on. Nikumbatie kidogo Onwe. Yeah. Hivi tena anavifanya kijana Chike aliyekaa kipindi kirefu miaka 5 United States of America. Lakini tunarudi sasa hivi nyumbani kuona yule kijana msanii mchoraji Paulo. Wazazi wako ambao ni mzee Nkemu ambaye anasumbuliwa mara kwa mara na ugonjwa wa kikozi cha muda mrefu. Alikuwa sasa hivi anabishana na mke wake Neka. Neka ndiye mamake na kijana Paulo. Amemwacha Paulo akiwa ndani. Paulo ametembelewa na yule msichana Onwe anayelazimishwa kwamba lazima aolewe na kijana Chike. And in fact, you see, it doesn't worry me whenever I'm... Mzee huyu anayesumbuliwa na kikozi cha muda mrefu, mzee Nkemu, ndiye babake na Paulo. Kipindi kifupi, Paulo anatoka ndani akiwa na yule ni msichana Onwe. Paulo na Onwe walikuwa wanazungumza, wanajadiliana, sasa hivi wametoka. Pamoja na kwamba Onwe analazimishwa kwamba lazima aolewe na yule kijana Chike, lakini alikuwa hataki. Mapenzi yake yote yalikuwa kwa kijana huyu mchoraji Paulo. Mwanamke Neka inabidi amnyweshe dawa mmewe ni mzee Nkemu, baba yake na Paulo. No matter how hard a worker could try, it can't be a lizard. Mke wangu, ninavyoona huyu msichana anaonekana na mapenzi ya kweli, anampenda sana mtoto wetu Paulo. And all because of that girl. Ameshapata matatizo mtoto wetu kwa ajili ya huyu msichana huyu. Mzee Nkemu anaichukua zumari yake anayoitumia kujiburudisha mara kwa mara. Ni mzee wa kawaida kabisa, ni mzee mkulima wa kijijini, kipato chake ni kidogo kabisa. Lakini mke wake, mwanamke Neka, anampenda sana mmewe, pamoja kwamba mme wake anaumwa, anasumbuliwa na kile kikozi kilichombana kwa kipindi kirefu. Paulo pamoja na msichana huyu Onwe walipokuwa wanapata nafasi, ni moja kwa moja wanaelekea katika sehemu maalum kwenye miti walikozoea kuwa wanakaa. But you cannot disobey your parents. Lakini sasa wazazi kama wanakulazimisha itakuwaje? Huwezi kubishana na wazazi Onwe. You were once fond of each other. Ukubali kwamba uolewe na yule kijana wanayemtaka wazazi wako.
Oh, Tafadhali Paulo, if it's not you, it's nobody else. nasema atakayenioa ni wewe. I just want you to promise me. Siwezi kukubali kabisa kuolewa na mtu mwingine, na mimi napenda uniahidi kwamba utanigeuka. Oh, Paulo jamani, kwani hutaki kunijibu? do you know where my love? Paulo, taarifa alizopewa na msichana huyu Onwe zimemshutua kabisa, kwamba wazazi wanalazimisha kwamba Onwe lazima aolewe na yule kijana Chike, mtoto pekee wa mtukufu mfalme Anywano. Come on, you don't have to cry. Kuna haja gani ya kulia Onwe? You don't have to cry. Usilie. Alright, tears can never be enough. Do you understand? Naelewa, This is my love, and you will remain like hata mimi nakuhakikishia kwamba nakupenda. alright? Siwezi kupenda mwanamke mwingine tofauti na wewe. Beautiful face for me, huh? That's better. Guess what? Basi angalau I wrote you a song. tafadhali, nakuomba angalau tabasamu. Sasa twende tusogee kule mbele nikuimbie uwe wimbo niliozoea kukuimbia mara kwa mara. Sasa hivi tunarudi katika maeneo ya Ikulu kwa mfalme Anywano. Yule kijana aliyetoka United States of America Chike alikuwa ni mtumiaji mzuri wa madawa ya kulevya. Sasa hivi anatafuta ule unga wake, alikuwa ameupachika kwenye kiatu lakini hauoni. Amekuwa kama amechanganyikiwa, lakini baada ya muda amekuta umo ndani ya raba unga wake aliyokuja ameficha kutoka United States of America. La kujidai, wanapeana mawazo, wanazungumza masuala ya mapenzi. As long as you believe in it. Kiendelea kuniamini, najua mapenzi yetu ni ya kudumu, Forever mapenzi yetu ni ya milele. is nothing. Ni kweli kabisa, siwezi kuishi na mwanaume mwingine tofauti na wewe Paulo. To light your breakfast fire, Najiuliza lini nitaanza kuishi na wewe, kutengenezea kifungua kinywa asubuhi, your bed as your wife, and then nilale na wewe kitandani kama mme wangu. Ni lini Paulo, najiuliza. I'll not do it. Au hauko tayari jamani? I'll not marry him. Mimi nakwambia kabisa, yule wananilazimisha nioe Chike, siwezi kukubali kabisa. Well, that's easier said than done. Sasa huo ni uamuzi wako. You have even fixed a date. Wakati naambiwa kwamba mmeshapanga hata tarehe. Anything I can to be with you. Nishakueleza kabisa, mimi nishasema kwamba wewe ndiye wangu. Let's not talk. That'll bring us pain. Okay? Hapana, usinidanganye hivyo, kwa sababu nasikia hata kadi za mialiko zishachapwa, zishaanza kusambazwa. As long as we have a Nasema hivi, hayo ni mipango, ni mambo ya wazazi wangu. Mimi simo kabisa, wala sikubali kabisa kuolewa eti kwa sababu yule ni mtoto wa mfalme. Kweli kabisa alivyokuwa anasema msichana huyu Onwe, ilikuwa kaishapitisha maamuzi pamoja kwamba wazazi wake baba na mama walikuwa wanapanga mipango ili katika kipindi cha wiki mbili za mbele aweze kuolewa na yule kijana Chike aliyetoka United States of America, lakini yeye hakuwa tayari kabisa. Siku hiyo walishinda wote pamoja na Paulo. Walipofika majira ya jioni, walisindikizana moja kwa moja wakiwa na furaha tele kabisa. Msichana huyu Onwe alishapitisha uamuzi kwamba hawezi kukubali kuolewa na yule kijana Chike, mtoto pekee wa mtukufu mfalme Anywano. Wanasindikizana katika giza lile la jioni, kila mmoja hapendi kumwacha mwenzake aondoke. So, why are you stopping? you can come back here. Wamefika nje ya nyumba kwao na kijana huyu Paulo. Wazazi wake Paulo wamo ndani. Okay, then. Hey? Good night. Kwa heri basi. Nawe kwa heri. You sure you don't? Unaonaje, wewe si uendelee? Good night. Take care of yourself, okay? All right. Pamoja kwamba Paulo alikuwa amevunga kama vile ameingia ndani ya nyumba, bado msichana huyo Onwe alikuwa hajaridhika. Baada ameona amfuatilie kwa nyuma, hakikishe kabisa kwamba mpendo wake Paulo, ambaye kashapitisha maamuzi kwamba lazima amuoe awe mme wake, waishi pamoja milele, kama kweli kaingia ndani ya nyumba. Ameshtuka, kumbe wote wanafuatiliana. Me.
Mimi nilifikiri umeingia ndani umenitisha. I thought you were going home now. Nilifikiri umeondoka umekwenda nyumbani. Mbona umerudi Onwe? I just wanted to remind you. Unajua nimekuja kukukumbusha kwamba kesho kutwa itakuwa ni birthday yangu. Baba kasema atanifanyia party. You've told me about your birthday before. Mbona umeshaniambia kuhusu mambo ya birthday? Tulipokuwa kule kwenye miti mirefu si umeniambia? So you get some space. Hapana, nimefikiria labda unaweza kuwa umesahau. Homestay. Tafadhali usikose, nakupa mwaliko wangu. Oh, Paul. I'm missing you already. I miss you too. Wapendwa hawa wawili, Paulo pamoja na Onwe, wanazidi kuonyeshana kwamba wanapendana, wanazidi kuonyeshana kabisa kwamba wanaaminiana, wanazidi kuonyeshana kabisa kwamba kiapo walichopeana lazima waishi kama mume na mke, lazima wakae pamoja milele. I'll see you back home too. Nikusindikize kwanza, hakikisha umefika nyumbani, alafu na mimi nitarudi. Tukumbuke wapenzi watazamaji, ndugu zangu wapendwa, wakati mapenzi haya yanazidi kushamiri, watu hao wanazidi kupeana viapo vya aina mbalimbali pamoja na ahadi za aina mbalimbali. Wazazi wake msichana huyu Onwe pamoja na wazazi wa yule kijana Chike wameshaanza kuchapisha kadi, ni kadi za mialiko, na waalika watu mbalimbali wahudhurie sherehe ya nguvu harusi Chike mwana wa mfalme Anywanu atakapokuwa anaoana na msichana Onwe, mtoto wa Chifu Ifediba. Sasa hivi baada ya kufika nyumbani, msichana huyu Onwe alikuwa amelala, mawazo ni mazito kabisa, anashindwa kupata usingizi. Wazazi wake wanazidi kumlazimisha kila anapoonekana, anamwambia kwamba lazima ataka stake, lazima aolewe na yule kijana Chike, mwana wa mtukufu mfalme Anywanu. Yule msichana au mwanamke Beatrice, ambaye ni mfanyakazi wa ndani, mpishi nyumbani kwa chifu, ameshaiona hali aliyokuwa nayo msichana huyu Onwe. Safari ameamua kumfuata kule kwenye bedroom alikokuwa. Mwanamke huyu pamoja kwamba ni mfanyakazi mtumishi nyumbani kwa Chifu Ifediba, lakini mambo wanayojaribu kulazimisha wazazi, yeye alikuwa hayaungi mkono. Safari ameamua amfuate msichana huyu chumbani. I know how you feel. Why are they doing this thing to me? Kwa nini wananifanya hivi wazazi wangu? They are your parents. And you know what that means? Si unajua mambo ya wazazi? Parents don't understand when it comes to this kind of situation. Wazazi hawezi kukuelewa unapowakatalia. Wenyewe wanasema uolewe na yule Chike, wewe unakataa. For me, Sasa kwa nini wananilazimisha? Kwani mimi hapa nilipo ni mtoto mdogo? but to them, you will still remain their little, Hao bado wanakuita mtoto mdogo. especially since you and Chike used to be friends. Na ujue kwamba wewe na Chike mlikuwa marafiki tangu mkiwa wadogo. My mother used to tell me Mimi mama alikuwa ananiambia your age wakati nikiwa na umri kama wako, is long suffering and patient. inaambia kwamba mapenzi huwa hayalazimishwi, na mtu huwezi kumlazimisha kumpenda mtu asiyempenda. Does it really? Sasa unanishauri nini Beatrice? Yes, sir. Nakuuliza Paulo, kweli unampenda? Ndiyo, nampenda sana, nampenda kabisa. Then follow your heart. Basi fuata mapenzi ya moyo wako. Beatrice, mwanamke huyo ambaye ni mpishi, mfanya kazi nyumbani kwa Chifu Ifediba, tuliza maskini Onwe kwamba asikubali mambo ya wazazi. Sasa hivi siku zilikuwa zinasogea, siku ilikuwa inakaribia, ni siku ile aliambiwa kijana huyu Paulo ambaye ni msanii, ni mchonga vinyago, wakati huo ni mchoraji. Siku ya birthday aliyoambiwa na yule mpendwa wake Onwe kwamba siku ilikuwa ni kesho yake. Sasa hivi alikuwa anajiuliza akiwa ndani ya karakana yake, anajiuliza maswali mengi, atapeleka zawadi gani siku hiyo ya birthday party kumfanyia msichana Onwe iliyoandaliwa na Chifu Ifediba pamoja na wazazi wengine. Tuko pala anaandaa mambo yake, lakini mawazo ni mazito, anajiuliza zawadi gani atakayoipeleka. Siku ya birthday ilikuwa imefika, siku ambayo msichana huyo Onwe alikuwa ameambiwa kwamba azime mishumaa kabla ya kukata keki, watu wanywe, wale wacheze miziki. Katika kipindi kile
Vile vile alikuwa amealikwa yule mume wake mtarajiwa Chike, mtoto wa mtukufu mfalme Anywanu. Masikini naye Paulo, msanii mchonga vinyago, akiwa na rafiki akajulikana kama Nokolo, walikuwa wanakuja na kabaiskeli amebebana. Watu wamo ndani. Chifu Ifediba wanacheza muziki. Aliyetangulia kufika pale alikuja na gari, si mwingine ni Chike. Alipofika aliwashtua watu kwa kupiga risasi. Yo, let the party begin. Chike is here. Tendo cha ajabu kabisa kinachowashangaza watu, anapiga risasi kwa juu. Chifu amekiona kitendo hicho alichokifanya mkwe wake mtarajiwa. Nafika nampa kadi ya birthday, anampiga mabusu ya shavu. Sasa hivi ilibidi chifu ainuke Chifu Ifediba kuwatuliza watu. I'd like to apologize for this slight. Nimesimama mbele yenu kuomba msamaha juu ya kitendo alichokifanya huyu mkwe wangu mtarajiwa. That's my in-law to be. He spent all his years in Amekaa kipindi kirefu Marekani. This is the American way of announcing. Kwa hiyo tabia zake zimebadilika, zimekuwa kama za Wamarekani. I am going to get used to it myself. Samahani sana kwa wale wenye pressure mlioshtuka. Kipindi kile wakati chifu anazungumza mambo hayo, alishafika Paulo akiwa na rafiki yake Nwokolo, amepaki kibaisikeli chao kwa nyuma. Chifu amerudisha kipaza sauti kwa DJ. Ziki uendelee kama kawaida, watu wacheze. Masikini Paulo anaona hadhi yake ni ndogo kabisa kumkaribia mtoto wa chifu. Ni msichana Onwe. Onwe anaonekana kabisa kwamba ana mapenzi ya kweli. Ulinzi katika tafrija hii aliyoiandaa Chifu Ifediba ni mkali kabisa. Watu mbalimbali wanacheza. Baadhi ya wasichana ambao ni rafiki zake na Onwe wanamjia, wanampongeza. Kumbe Onwe amemwona Paulo alikokuwa amesimama na yule Nwokolo na kwenda na kumkaribisha. Kumbuka Paulo pamoja na Nwokolo hawakuwa na mwaliko kutoka kwa chifu, isipokuwa alikuwa amealikwa na huyu msichana Onwe. Amekuja na zawadi ya picha aliyoichora mwenyewe kijana huyu msanii mchoraji Paulo. I love this. Kama ni picha nzuri sana Paulo. Sometime if I could Oh, I really love get it. this. Imenigharimu muda mrefu kuichora hii. What about my song? Yes, Wimbo wangu vipi? Wimbo wako? Come on. Hapana, twende pale mbele. Nitazungumza na DJ akupe kipaza sauti jamani uimbe. Niimbie ule wimbo nao niimbie mara kwa mara tunapokuwa kule kwenye miti mirefu. Paulo na kokoto. Chifu Ifediba pamoja na mkewe Saisiria anashangaa kumwona anakaribishwa Paulo. Hao walikuwa wampendi kabisa, wataki hata kulisikia jina la Paulo. Picha aliyoitoa kama zawadi Paulo imepelekwa na kupambwa pale kwa mbele. Watu wanashangilia. Picha ni nzuri kabisa, inafanana kabisa na Onwe. Onwe amemwomba DJ mpe kipaza sauti. Jamani, huyu ni rafiki yangu anaitwa Paulo. Paul has a song for this special. Ana wimbo anaotaka kuniimbia kwa ajili ya birthday party. Amepewa kipaza sauti. Unamwona mwanao anavyofanya? DJ ameambiwa aweke instrumento ili kijana huyu Paulo pamoja na umaskini wake na udogo wake wa hali anze kuimba. Onwe anazidi kumbembeleza kwa macho Paulo aimbe, asiogope. Lakini wazazi wake na Onwe, Chifu Ifediba pamoja na mwanamke Saisiria hawataki. Imebidi Paulo aanze kuimba. Wimbo mzuri kabisa unaofurahisha watu wageni waalikwa. Tendo hicho amekiona jana Chike, anamuita mlinzi mmoja wapo pale kwa chifu. Anaona mkomeshe vipi kijana huyu anayeimba Paulo. Wazee wanasikiliza kwa makini wimba nao ushusha Paulo. Chike amevua saa, amemkabidhi mmoja wa walinzi.
Lizi yakatumwa na Chike kwamba jitahidi jinsi atakavyoweza fanya triki ile saa aliyoivua Chike ingia angalau katika mfuko wa kijana huyu Paulo. Wimbo umemalizika, alikuwa anaimba Paulo, watu wanamshangilia, wimbo ni mzuri kabisa. Sasa hivi alianza kujiinua kijana huyu Chike, mwana wa mfalme Anywano. Anaanza kuonyesha vitendo vya kumuonea Paulo. Namwambia Paulo asogee. Kumbe Paulo anakosogea kule kwa nyuma. Very much. I'd like to present to you this beautiful day. Come here, my future wife, Owen. Jo hapa, mke wangu mtarajiwa. This is my future wife, Owen. Huyu aliyepo mbele yenu anayesherehekea birthday yake ya 26. Yeah, ladies and gentlemen, here I have mabibi na mabwana, gold and diamond ring. Nataka kumzawadia pete ya dhahabu mchumba wangu. Now we're going to have some more music. You're all going to stand up and you're going to come here. Sasa hivi namuomba DJ aniwekee kibao kizuri. Music, Mr. DJ. Ninachotaka kucheza na mtarajiwa wangu hapa. Tawekwa mziki wa Awilo. Watu wanainuka ili wacheze. Nakuwa ni mchanganyiko pale. Katika mchanganyiko ule, kijana Paulo msanii mchoraji hana habari kwamba tiliki ilikuwa inafanywa ili saa aliyoivua Chike tuweze kutumbukia ndani ya mfuko wake bila yeye kujua. Watu mbalimbali wanakatika. Mziki wa Awilo unaendelea kutoa burudani. Pamoja kwamba amelazimishwa kucheza, msichana Onwe alikuwa hapendi kuendelea kucheza na huyu kijana Chike. Sorry about that. Ladies and gentlemen, I'm sorry, but I just noticed while I was dancing with my future wife to be that I was losing something very important to me. Nawashukuru sana wote mlioniunga mkono kucheza mziki. Lakini nawakaribisha siku ya harusi nitakapokuwa nafunga ndoa na mke wangu huyu mtarajiwa. Baada ya kuondoka pale sasa, amekwenda moja kwa moja kwa chifu. Fediba anamwambia wakati anacheza mziki ameibiwa saa yake ya mkononi. Chifu kitendo hicho kimemshtua kabisa. Imebidi ainuke. Anamuita DJ aweze kumpa kipaza sauti. Distinguished ladies and gentlemen. Samahani wageni waalikwa, mabibi na mabwana. A rather unfortunate. Kuna jambo limejitokeza hapa, jambo hilo sio zuri. There is a thief amongst us. Hapa tulipo kumbe tuna kibaka hapa. And we are compelled to make an. Sasa hivi kibaka huyo ameiba saa ya mkwe wangu mtarajiwa, saa ya mkononi. I'd like to apologize for the Samahani kwa usumbufu utakaojitokeza. Lakini nasema tuanze kupekuana hapa. Zote tupekuane, kila mmoja ampekue jirani yake. Ili saa hiyo iweze kupatikana, maana aliyeiba saa hajatoka nje ya ukumbi huu. Watu wote sasa, mmoja kama ni kitendo cha usumbufu, anaanza kupekuana. I am imploring whoever is standing by your side to dip his hand. Yeyote aliye karibu na wewe and search the. Tufanye uaminifu, tupekuane sisi kwa sisi. Kila mmoja kama alivyokuwa ameomba Chifu Ifediba, anaanza kumpekua. Kama kina mama mtakuwa na vipochi vyenu, samahani mkubali kwamba vipekuliwe. Search your handbag thoroughly. Again, pale pale kitu cha ajabu. Saa inaonekana imetoka katika mfuko wa kijana Paulo. Samahani sana kwa usumbufu. Saa imepatikana. Saa inaonyeshwa kabisa kwamba imetoka katika mfuko wa yule kijana Paulo. Watu wote wameshtuka. Paulo tayari kaishaitwa mwizi. Walinzi wanaitwa. Anaonyeshwa kwamba ile saa imetoka mfukoni mwa Paulo. Paulo anakamatwa. Anabebwa juu.
Siku ile inaitwa Tanganyika Jeki, anapelekwa kwa mbele. Anaanza kupigwa pale pale. That's my Rolex. Jinga huyu. My Rolex. Wewe unaniibia saa yangu? Paulo amesabwa kibao. Walinzi wanapewa amri kwamba wamsulubu. Piga mtu. Piga mtu. It was her. She invited him. Mwizi huyu. Piga, anajifanya hapa anaimba kumbe amekuja kuibia watu. Piga mtu huyu, alikuwa amenibia saa yangu ya mkononi huyo. Piga. Anatoa amri Chike. Maskini kitendo hicho kimemfadhaisha kabisa Onwe. Hakujua kabisa kwamba Paulo ni mwizi. Mwizi huyu. Toe nje, mwizi mkubwa huyu. Maskini Paulo. Kipiga alichopata kikwa cha mchezo. Mabausa wamemdunda kikweli kweli. Rafiki yake ni Okolo ndiye aliyembeba beba kumpeleka nyumbani. Wanafika tu nyumbani, mama yake mzazi mwanamke Neka anashangaa Paulo ameshakuwa nyanga nyanga. Nakumbuka mwanamke huyu Neka mara nyingi anamwambia kabisa Paulo kwamba achane na yule msichana, atamletea matatizo. Wamempiga mama. Walinzi wamempiga, wamemsingizia kwamba alikuwa ameiba saa. Yuko hoi kabisa Paulo. Kipiga alichokipata kutoka kwa Chifu Ifediba ni cha hatari kabisa. Mama, ufanye haraka na mimi nitakusaidia. Chemsha maji tumkande kande, kipiga alichopigwa sio cha mchezo mama. Ni kweli kabisa Paulo yuko hoi. Kipiga alichopigwa kilikuwa cha mchezo. Madam, come to the other fruit. Only good enough to be done apart. Oh God. I couldn't come out of my hiding. Well, you want to kill? Mama, hata mimi ilibidi nikimbie nijifiche. You want to kill yourself? Jamani. Mwanangu Paulo, kila siku nakueleza. Nakueleza kabisa kama achana yule msana atakuletea matatizo mwanangu Paulo. Sasa angalia matatizo yaliyokukumba mwanangu. Unafika kule unaaibisha, unapiga, unaambia kwamba wewe ni mwizi. Masikini mwanamke Neka. Kitendo hicho amejua kabisa kama ni triki. Mtoto wake hana tabia ya wizi. Baada ya kuondoka sasa kule, Chifu Ifediba alikuwa anamfokea Onwe. What do you think you are? Wewe ni nani wewe? Why did you invite that? Kwa nini unamwalika mwizi katika pate? Imeita wageni waalikwa, watu wana heshima zao, mawaziri, machifu. Unakwenda kumwalika kibaka? Yes. Kuniaibisha. I see that you are intent of bringing this great. Sasa nakupa amri kwamba kuamka asubuhi. Instead of what? Ukiendelea na mambo ya namna afadhali nikuue. Tomorrow morning I want you to. Kesho asubuhi unaamka hapa unakwenda kwa mtukufu Anywanu kwenda kuwaomba msamaha. You know Paul. Shut up. Paulo sio mwizi. Nyamaza. Do exactly as I told you. Sitaki hata kusikia tena jina hilo la Paulo. Nimesema kesho asubuhi amka, nenda kwa mtukufu mfalme Anywanu uwaombe msamaha. Ametoa amri Chifu Ifediba. Onwe, have to do what your father says. ufanye kama babaka alivyofanya kesho. Mimi siwezi kwenda kule. Siwezi. Come back. Ono amekataa kabisa mbele ya mamake kwamba hawezi kwenda kuomba radhi. Unaporudi kule nyumbani kwa kijana huyu Paulo, mama yake mzazi mwanamke Neka alikuwa anamkandakanda, majirani makubwa kabisa. Masikini baba yake ambaye alikwambia kwamba ni mgonjwa wa siku nyingi, anasumbuliwa na kile kikozi cha muda mrefu, alikuwa anashuhudia. Unaona? Forgiving back to a child that will not listen. Unasema nikusame, usiye nisikiliza wewe. Mwanangu Paulo, This is the second time. unaona kwamba hii ni mara ya pili unapata madhara kwa ajili ya yule msichana? Do you want them to kill you first? Unataka wakuue kwa sababu ya mapenzi yako na huyo Onwe? You want to kill your mother? Unataka hata mimi nife mwanangu Paulo? Kill me? Nataka nife. Jamani, na unaelewa kabisa kwamba wewe ndiye mwanangu pekee. Pale yule babaka anayesumbuliwa na kile kikozi nazidi kukohoa. Kitu pekee kinachomburudisha mzee huyu anapokuwa amebanwa na kile kikozi cha muda mrefu ni kupiga zumari, kujiburudisha. Tunapotoka katika maeneo sasa ya nyumba kwao na Paulo kwa mzee Nkemu, sasa hivi tunarudi Ikulu kwa mfalme Anywanu. Huyu kijana sasa hivi kitendo alichokuwa amefanya msana yule Onwe, alikuwa sasa hivi ameanza kuchukia, na mueleza baba yake mtukufu mfalme Anywanu kwamba yeye hamtaki kabisa msana yule Onwe. It needs water. Unataka kunieleza nini Chike? Shows I'm making a spectacle. Njoo hapa, kwa nini huna adabu? What am I supposed to do? Nifanye nini baba?
Msichana anamleta hawala yake mbele za watu. Msichana ambaye natarajiwa awe mke wangu mtarajiwa. To realize that you are our only child. Yule ni mtoto. I did not hana maamuzi aina yoyote yule. Wazazi wake ndio wanaoamua. Baba, just go ahead and make. Nasema hivi, nenda umlazimisha akupende. Umeona vitendo alivyofanya? Tafadhali mme wangu. Disgrace me. Huyu anataka kuniaibisha huyu. He's only 2 weeks away. What do I tell those who are already? Watu nitawaelezaje wakati zimebakia wiki 2 wafunge pingu za maisha yeye na naonwe? Talk to your son and bring him along. Hebu ongea na mtoto wako huyu. Michael! Joe, uendeshe gari tuondoke. Tukufu Mfalme Anywanu ametoa amri kabisa kwamba mkewe Mary, Malkia Maria, ajitahidi jinsi atakavyofanya amfundishe mbinu mtoto wao Chike ili aweze kumgeuza kiakili kabisa yule msichana onwe. Kwa sababu kadi za mwaliko tayari zilishachapwa, zilishaanza kusambazwa. Sikia mwanangu, huwezi kuzidiwa na yule kijana mchonga vinyago yule. You must trust me, okay? Sasa mama, niamini. Sasa hivi nitatumia pesa. Nitahakikisha yule kijana haonekani tena kama ndiye anayemzuzua mchumba wangu onwe. Mama na mwana amepanga kabisa. Malkia Maria amempa mbinu atakazozitumia mtoto wake Chike ili kitu cha kufanya waweze kumpoteza kijana huyu Paulo. Paulo sasa hivi alikuwa anashindwa hata kula chakula. Mama yake mzazi mwanamke Neka anajaribu kumbembeleza Paulo wale chakula, lakini Paulo anasema mbavu zinauma. Kile kipigo cha mateke pamoja na magumi alichokipata kama siku 2 zilizopita kilikuwa ni kikali kabisa. Your body too. Yeah? Kipindi kifupi kumbe alikuwa anakuja yule msichana onwe. Onwe. Oh, Paulo upo. Shikamoo mama. You see what your people have. Umeona walivyomfanya? You see what they have. Umeona walivyomuumiza mwanangu wewe kwa sababu yako? Onwe maskini ameogopa ametoka. Onwe. Onwe usiondoke, hebu njoo. Mwanamke sasa hivi Neka anamzuia mtoto wake Paulo asimfuatilie Onwe. Onwe ameogopa ametoka. Tell your people to leave my son alone. Nasema uniachie mwanangu hata siku moja, uache kuja hapa ukome. Maskini Paulo anajaribu kumuita Onwe arudi, lakini Onwe ameondoka, ameogopa kasheshe la mama. Haya, mwanamke huyu Neka mamake na Paulo amesema maneno machafu kabisa. Sasa hivi jana yule Chike alikuwa ameamua kwenda nyumbani kwao na msichana huyu Onwe. Onwe ndio kipindi kile alikuwa anatoka kwao na Paulo. Anashuka sasa hivi, ana hasira juu ya kitendo alichokiona kwamba Onwe alimwalika mtu ambaye alifika pala akaimba. That's none of your business. Unaniuliza natoka wapi? Kwani unaniuliza? Mbona unaniumiza? Mbona unaniumiza mkono? Sikiliza wewe, sasa hivi ukishakuwa chini ya amri zangu, wewe ni mke wangu wewe. You know you owe Paul an apology. Nasema mimi nikuombe msamaha mimi? Yule mwizi yule ndiye anakubabaisha? They can never be. Hakuna, yule sio mwizi. Your blackmail won't work, you know. Najua kabisa kama ulimpakazia yule. You are just an insensitive bitch. Umefanya pumbavu. Don't you ever in your life Unanitukana mimi wewe? that again, you bitch. Wewe unaweza kudiriki kunitukana mimi wewe? Kama umenipiga kibao. I've tolerated him, no. Sirudie tena kunipa majibu ya kunya mimi. Shit again from you. Nishakueleza kwamba uko chini yangu wewe, ni mke wangu mtarajiwa wewe. Na ukirudia siku nyingine nitakupiga zaidi hapa. Nitakuzaba vibao na mateke, mimi sina mchezo. Nasema tena na yule mwizi nisikusikie. No one messes with child. Vinginevyo utajuta kwa nini ulizaliwa. All right. Sawa. Something for you. Ngoja nikuletee kitu, kaa hapo hapo unisubiri. Chike moja kwamba hajamuingiza ndani msana huyo Onwe, lakini sasa hivi ameanza kujichukulia madaraka mkononi, anamzaba vibao nyumbani kwao. Kumbe kitendo hicho kimemuuzi kabisa msana huyo Onwe. Moja kwa moja ameingia kwenye bedroom anakolala, amemwambia Chike amsubirie kidogo. Shout out this Beatrice, okay? Maskini Beatrice anajaribu kumzuia kitendo anachotaka kukifanya msana huyo Onwe, lakini Onwe kumbe ana hasira, amekwenda na ile pete aliyopewa juzi, amemtupia kijana Chike. Sitaki pete yako. Never. Sitaki, chukua pete yako. And I'm through with you. Mimi sikutaki kabisa, sikuhitaji. Wrong! I'm the prince! Wewe! Tell you something! Wewe ni wangu, utake usitake, piga, oa, garagaza, wewe ni wangu.
Goja, kama unababaishwa na huyo mwizi, safari hii ilikuwa ni siku nyingine. Ni siku ambayo alikuwa amekuja mwanamke mmoja Esther. For goodness. Najaribu kuzungumza na hawa watu wawili. Anazungumza na huyu msichana Onwe, na vile vile anazungumza na mama yake Onwe, mwanamke Cecilia. Onwe, you are all your father and I have. Ujue wewe ndio mtoto wetu pekee Onwe. To us. Kwa nini unataka kutuumiza roho? Kwa nini unataka kutuaibisha? Mommy, Mama, we've gone through all this before and I just don't know. Jambo unalotaka kukueleza uniache na mimi na uchaguzi wangu. Remember, you've always been friends. Kumbuka kwamba ulikuwa rafiki yake na Chike tangu mkiwa wadogo. I came back from America. Chike amebadilika alivyotoka Marekani. That was before I met. Pale nilikuwa sijampata Paulo. I know how you feel. Mwanamke Cecilia inabidi sasa hivi atumie akili kumbembeleza mtoto wake Onwe asije kuaibisha yeye pamoja na mume wake Chief Ifediba. Contacts are already out. Jamani, kadi za mialiko zishaanza kusambazwa mwanangu. Please, my daughter. Usituaibishe jamani mwanangu. Please. Aibu tutaiweka wapi mimi na babako? I'm tired, Mommy. Hapana, mimi mama nimechoka. I need rest. Please excuse me. Niache niende nipumzike. Pamoja na ushauri aliojaribu kuufanya mwanamke Cecilia, lakini Onwe ameonekana kabisa kwamba hataki mpango wa kuolewa na yule kijana Chike. Child is putting us through. Nimejaribu jamani Esther. Mtoto huyu mbona amekuwa sugu, amenishinda. Angalia hata kadi za mialiko zishachapishwa, zishasambazwa kwa watu. Nifanye nini? Aibu nitaiweka wapi Esther? The truth. Truth? Mtoto amekwambia ukweli. Cecilia, wacha mtoto amekwambia ukweli, usimlazimishe mwanao. Why I am not married today? Unajua kwa nini mimi ndo yangu iliharibika? To marry Emeka. But everyone said tulifukuzana na Emeka kwa sababu mimi walinilazimisha niolewe na Emeka. What happened? Si unaona baada ya kulazimishwa Did not work out. Ndo haikudumu. Quarreling, fighting. Just look at watu wa kupigana, kuzozana kila siku. Think I am happy not being a man. Unafikiri mimi nafurahi kukaa bila mwanaume? Cecilia. Cecilia. Foster skill. Usimlazimishe mtoto wako aolewe na mtu asiyemtaka. But Margaret, lakini sasa nitafanya nini Esther? The wedding is just a few days away. Bado siku chache wafunge pingu za maisha kanisani. Sasa nitabadilishaje? I don't. Aibu hii nitaificha vipi jamani? Difficult situation. Hii hali ni ngumu. Hali ni ngumu. Tumia akili lakini usimlazimishe mwanao. So much to me. Baada ya kuondoka pale msichana huyo Onwe, alikwenda moja kwa moja chumbani. Anaiangalia picha waliowahi kupiga yeye pamoja na Paulo. Mawazo ni mazito. Afanye nini? What do I do? Nitafanya nini? Nakupenda sana Paulo. Sijui huko uliko jamani unanikumbuka? To my parents, it is all we've shared. Nifanye nini na wazazi wananilazimisha? Kipindi hicho wakati yumo chumbani msichana huyo Onwe, Paulo alishakuja. Yule mwanamke ambaye nikwambia kwamba ni mpishi, ni mfanyakazi nyumbani kwa Chief Ifediba, alikuwa anajua dili. Ameshampitisha kijana huyu Paulo. Paulo sasa hivi anakwenda moja kwa moja kule chumbani alikokuwa msichana huyu Onwe. Paulo yuko kwa chini, anapiga mluzi aliyozoea kuupiga mara kwa mara. Baada ya msichana Onwe kuwa amemwona, alitumwa yule mwanamke Beatrice aenda amfungulie, ampandishe kijanja janja. Paulo umekuja? Paulo kumbuka baada na majeraha, kile kipiga alichopigwa siku ile ya birthday party. I just wanted to see your face. Mani nimeona angalau niione sura yako. Kama ni pole uliumia. Hapana. Sizungumze mambo ya kuumia. Kuuliza mipango ikoje? Jamani mpenzi wangu. Of course I trust you. Nimekufikiria nikaona nije nikuone. Bono anamkumbatia. Kumbe ndo kipindi kile alikuwa anarudi Chief Ifediba. Anatoka katika matembezi yake usiku. Yule mwanamke aliyesuka dili Beatrice, na nimekwambia kwamba ni mfanyakazi, amefungua mlango na waonya kwamba baba anakuja. Sasa tutaonana lini?
Kesho tutaonana kesho. Mwogopa sana babako. Listen, you. I've heard your voice. I'm surely going to sleep well tonight. Leo angalau nimekuona. Nitalala nitapata usingizi. Hata mimi Paulo. Leo angalau leo nitapata usingizi. Watu wanaopendana kikweli kweli. Lakini katikati kuna kauzibe. Ya wazazi wa pande zote mbili wameagana. Chifu Ifediba ameshuka toka ndani ya gari, anaingia ndani ya nyumba yake. Lakini yule mwanamke Beatrice ambaye ni mpishi ameshafanya dili jinsi gani ya kumpoteza chifu ili kijana huyu siweze kukumbana na chifu. Paulo amebana nyuma ya mlango. Chifu anakuja na sindikizwa na mwanamke huyu mpishi. Mwanamke Beatrice amesikia kuna kitu kwa nyuma. Kuna kitu gani? Beatrice, nimesikia michakacho, kuna kitu gani nyuma yetu? Beatrice hakuweza kujibu. Kazidi kumsindikiza Chifu Ifediba kumpeleka kule kwa juu. Paulo amepata mwanya. Paulo ametoka kwa nje. Amenusulika, hakuweza kuonana na chifu. Vinginevyo ingelikuwa kasheshe, ingekuwa balaa. Asikiri wakati amebaki ndani ya chumba Onwe alishtuka mlango unafunguka, kumbe anayekuja ni chifu, ni baba yake. Chifu amekuja amebadilika kabisa. Njoo mwanangu. Njoo nikumbatie mimi babako. Pipi baba. Njoo tukae mwanangu. Nataka nizungumze na wewe kiutu uzima. You must be thinking what a terrible person this your father is. Nafikiri una mawazo kwamba mimi ni mtu mbaya. I'm doing for you. Lakini kumbuka haya yote nayafanya kwa faida yako mwanangu Onwe. Married your mother. Mimi kuja kumuoa mama yako nililazimishwa na baba. Tell me when he did that. But as you can... Hakunambia, nilishtuka na ananiambia kwamba lazima nimuoe mama yako. Have you... Nikakubali nikamuoa mamako. Tangu siku hiyo umewahi kuona tunazozana? Good. Vizuri. This is why I have chosen Chike. Ndiyo maana nimekuchagulia wewe uolewe na Chike. As my father chose your mother. Kama alivyofanya babangu, akanichagulia nikamuoa mama yako. Where you want Chike to be. Wewe ndio unaweza kumbadilisha Chike awe unavyotaka. I know there are things he does. Najua kuna mambo mengine anayoyafanya ambayo wewe huyataki. Lakini ngoja nikwambie. Mweleze kwamba mimi tabia hii siitaki, ataacha. Ndilo unalopaswa kufanya wewe kama mwanamke. Utaweza kuishi kwa amani ndani ya nyumba, mtapendana. Ngoja nikupe ahadi. Love Chike as a wife would love her. Ukikubali kumpenda Chike, ukakubali kuolewa naye mwanangu, completely, nitakupa zawadi. Who has been distracting. Unajua nitakupa zawadi gani mwanangu? Me as my only daughter. Wewe kumbuka ndiye mwanangu pekee. That's my girl. Asante mwanangu. What would you want me to... Unajua ahadi yangu ni nini? Sijajua baba. Only cake? All right, I've been wanting to tell you this. Nataka sasa nikueleze niwe wazi. Very day you get married to Chike. Ukishaolewa na yule kijana Chike, I shall buy you a car. Nitakununulia gari. Thank you, Daddy. Asante baba, umeahidi kuninunulia gari. Sasa hivi baada ya kuona sasa sana huyo Onwe anazidi kuwa mgumu siku hii, kijana yule Chike alikuwa ameona amtafute mtu fulani akamuonga pesa zipatazo 300,000 kwamba amsaidie ni jinsi gani wataweza kumpata kijana Paulo anayeonekana kabisa kwamba anamzuzua msichana Onwe. Kule mtu amepatikana. Kumbe huyo mtu alikuwa ni rafiki wa karibu kabisa na kijana Paulo, siye mwingine ni Nwokolo. Nwokolo alipanga mpango mzuri baada ya kupokea lile fungu la laki zipatazo 3. Akawa amemdanganya kijana huyu Paulo kwamba waende kule msituni walikozoea kukata miti kwa ajili ya kuchongea vinyago, na miti mizuri ameiona kule. Paulo maskini bila kujua kwamba rafiki yake Nwokolo alishaongwa pesa zipatazo nala 300,000. Alikubali kumfuata. Kumbe ulikuwa ni mtego
mtego hatari kabisa wa kijana huyu Paulo. Miti hii ya kwenda kukata kwa ajili ya kuchongea vinyago haikuwepo. Kumbe walikuwepo mabouncer waliokwisha tumwa na huyu kijana Chike, mwana wa mfalme Anywano. Ona sioni chochote Nokolo. Pale pale watu wameruka toka juu ya miti. Wameanza kumzunguka Paulo. Paulo amenyang'anywa panga. Watu wanazidi kumzunguka kila anapojaribu kukimbilia Paulo. Ni mtego ulikuwa umetegwa na yule kijana Chike, mtoto wa mfalme Anywano. Anaanza kupigwa maskini Paulo. Kule msituni rafiki yake kamsaliti Nokolo. Baada ya kupewa laki zipatazo 3. Nokolo anavunga kama vile anataka kuwazuia wasiendelee kumpiga, lakini kumbe ilikuwa ni vunga. Yeye mwenyewe alishapewa fungu la laki zipatazo 3. Nokolo, umenisaliti. Nokolo, umenifanya hivi. Hawakuishi hapo mabouncer hawa waliokuwa wamepangwa kabisa na yule kijana Chike. Walimbeba juu maskini Paulo, wanampeleka katika sehemu maalum waliokuwa wameiandaa. Alishachimba shimo refu akamtumbukiza maskini. Nigga, see yourself now. Alikuwa anawasindikiza Chike. Unaona ubishi wako wewe? That's Chike, isn't it? Chike, umenifanya hivi. You want to get my babe? Wewe unamrubuni mke wangu. Come on. Toka sasa uende umrubuni. Until Owen, nilikuzuia, hutaki kunisikia wewe. Honeymoon. How about that, huh? Unajifanya kichwa ngumu wewe. Is this all you can do? Chike, umenifanya hivi. You can do what? You out of your mind? All I can do. Wewe, na kueleza kwanza kabisa, ningekupiga risasi nikakumaliza wewe. Do it right now. Una bahati, ningekupiga risasi nikakumaliza. I would have blown your nigger head open. Ningefumulia mbali kichwa chako wewe. Let me see you come out. Lakini sasa na kutumbukiza ndani ya shimo hilo. Utakaa humo mpaka pale takapokuwa nimemaliza kufunga pingu za maisha. Naonwe wangu. Masikini shimo ni refu. Napoangalia kwa juu amemwona rafiki yake aliyemsaliti ni Nokolo. Nokolo na yeye amemwangalia mle kwenye shimo, ameamua kuondoka. Nokolo! Nokolo! Masikini Paulo, jana msanii, mchoraji, mchonga vinyago, amebakizwa ndani ya shimo refu, hawezi kutoka. Kule alikokuwa sasa hivi Onwe alipenda aende pale kwenye miti mirefu alikozoea kukutana na Paulo, lakini Paulo hayupo. Amesubiria maskini kipindi kirefu, lakini Paulo hatokezi. Anajiuliza kitu gani kimempata Paulo. Hana habari msichana huyu kwamba Paulo wake tayari alishasalitiwa na rafiki yake Nokolo. Alishakamatwa, alishapigwa, alishatumbukizwa moja kwa moja ndani ya shimo. Nyumbani kwao na kijana Paulo alikuwa amemsubiri tangu asubuhi alipoondoka na Nokolo kwenda kule msituni, alikuwa hajarudi. Sasa hivi wazazi wanajiuliza kitu gani kilichompata mtoto wao Paulo. Sasa hivi ni majira ya jioni. Hata Nokolo alishakuja hapa kuulizia. Kipindi kile kumbe alikuwa anakuja yule msichana Onwe. Huyu mwanamke Neka kumuona, akupenda kabisa msichana huyu aje pale. Nilikuelezaje wewe? Sikukuzuia kwamba usiwe unakanyaga hapa. My son alone. Kisha kwambia achana na mwanangu mkome. Sasa huyu masikini mgonjwa Zenkemu anajaribu kumsihi mkewe amwache huyu msichana Onwe. Tulipashwa tukutane. If he comes back, tell him. Naomba mama basi akija mwambie kwamba kuna ujumbe napashwa kumpa. Everybody in this town knows that. Sasa kote hapa kijijini watu wanaisha jua kwamba unafunga pingu za maisha na Chike. Nigga, sasa unakuja hapa unafanya nini? Neka mke wangu. Neka mke wangu. Samahani mama. Tell him I have something. Akija umweleze kwamba kuna jambo nitaka nimweleze kabla hatujafunga ndoa na huyo Chike unayemsema. I get married. Samahani mama. Inabidi Onwe aondoke. She's
She's a good girl inside. Let her take her goodness. Unasema ningelimkaribisha ndani mume wangu huyu.